Urusi imemjibu rais wa Marekani Bwana Donald Trump juu ya kutokomeza silaha za kinyuklia. Urusi imesema kwamba ipo tayari kwa ajili ya majadiliano kuhusu udhibiti wa silaha hizo na Washington. Na hii ni kwa mujibu wa msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov, ambaye ameeleza hayo baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutoa wito wa kutokomeza silaha za nyuklia miongoni mwa mataifa yenye nguvu duniani. Peskov aliwaambia waandishi wa habari siku ya Ijumaa kwamba utulivu wa kimkakati na upokonyaji silaha za nyuklia ni mada kwenye ajenda ya Moscow, akisema kwamba mazungumzo kati ya Urusi na Marekani juu ya udhibiti wa silaha ni muhimu sana. Aliongeza kuwa majadiliano hayo yatafaidi sio tu mataifa hayo mawili bali usalama wa kimataifa kwa ujumla. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ya Oval siku ya Alhamisi, Trump alisema itakuwa vyema ikiwa sote tunaweza kuondoa nyuklia. Alibainisha kuwa Marekani na Urusi kwa sasa wanamiliki silaha kubwa zaidi za nyuklia, wakati China inaweza kufikia viwango sawa katika miaka 4 hadi 5 ijayo. Hata hivyo, Moscow inaamini kwamba mazungumzo yanapaswa kujumuisha sio tu Marekani, Urusi na China, lakini mataifa yenye nguvu za nyuklia za Ulaya, Ufaransa na Uingereza pia. Haiwezekani kupuuza silaha za nyuklia za Ulaya. Katika mazungumzo haya, msemaji wa Kremlin alisema, akiashiria matamshi ya hivi karibuni ya rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron, ambaye amesema kwamba kuna uwezekano mkubwa Ufaransa ikatumia nguvu zake za nyuklia katika kupambana na Urusi ili kuzilinda nchi za magharibi, ikiwa ni pamoja na Ukraine. Siku ya Jumatano, kiongozi wa Ufaransa alitaja Urusi kuwa ni tishio kwa Ufaransa na Ulaya, na akatangaza kwamba anafikiria kupanua mwamvuli wa nyuklia wa Ufaransa ili kufunika nchi zingine wanachama wa EU. Katika kujibu, Moscow ilimshutumu Macron kwa kuwa na nia ya uchokozi dhidi ya Urusi. Macron anataka kuishinda Urusi na kuita tishio kwa sababu hiyo hiyo. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov alisema Alhamisi Moscow inachukulia kauli ya Macron kuhusu kupanua mwamvuli wa nyuklia wa Ufaransa kuwa tishio. Aliongeza kuhusu msimamo wa Uchina katika kutokomeza silaha za nyuklia. Peskov alisema bado itaonekana, kwani Moscow na Beijing bado hazijajadili, na kwamba ni hadi zijadili mpango huo ndipo ambapo atafanya mazungumzo ya kina pamoja na Marekani ili kuona ni jinsi gani wataweza kuziondoa silaha hizo za nyuklia. Trump anajiweka mbele sana na wazo la kutokomeza kabisa silaha za nyuklia. Mikhail Ulyanov, mwakilishi wa kudumu wa Urusi kwa mashirika ya kimataifa huko Vienna, alisema kwamba uharibifu wa silaha zote za nyuklia haupo mezani kwa sasa. Aliongeza kuwa punguzo fulani, baadhi ya hatua za udhibiti zinaweza zikachukuliwa na zinaeleweka. Mnamo Januari, Marekani ilitangaza kupeleka kwa mabomu ya nyuklia yaliyoboreshwa katika kambi zake huko Uropa, na kulingana na ripoti za vyombo vya habari, Pentagon inapanga kuweka silaha za nyuklia nchini Uingereza. Moscow imesisitiza mara kwa mara mataifa yote kuchukua hatua kwa uwajibikaji linapokuja suala la silaha za nyuklia, kwani hakuwezi kuwa na mshindi katika vita vya nyuklia. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.